Raundi hii tunataka kuhesabu tujue rafiki yetu ni nani na adui ni nani. Hawezi kuwa kila siku unatudanganya kwamba wewe ni rafiki, lakini usiku nikitoka wewe unaingia unaanza kutamani bibi yangu. Haiwezekani. Mtu kama anafuata bibi yako wewe ni mtu tena anakuja kujiita rafiki. Tumesema wasimamishe watu vile wanataka. Kwa wale wenzetu ambao tulikuwa nao kwa NASA, mimi nimewaambiwa, nimepewa idhini na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe, baada ya hii uchaguzi waandike instruments of divorce. Mimi nimepewa idhini kusign hiyo agreement mara moja, tupeleke kwa registrar tufahamu maneno ya NASA, kwa sababu haiwezekani kila siku wewe unasema wewe ni rafiki, wakati wana kibra wanaamka kwenda kuapisha baba, wewe unaingia chini ya kitanda. Wakati ambapo tunasema tufuate BBI na handshake, wewe unapinga hiyo na bado unajiita rafiki. Alafu sasa unakuja kuingiza kisu ndani ya roho ya chama ya ODM.